Nimesafiri kwa saa 12 kuja hapa Malaysia, Kuala Lumpur. Bado nina nguvu. Bado nipo imara, bado ninatabasamu. Nimewahi kwenda Malaysia awali, mara 6. Wakati huu ni tofauti. Na unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya chi pendant ambayo nimevaa. Sikujua kuwa sababu. Lakini nilipofika, viwango vyangu vya nishati vilikuwa juu hivi. Imenifundisha kwamba ni chi pendant inayofanya miujiza hii, na popote ulipo nitakuambia ikiwa unataka kuwa na nguvu kama mimi nikitabasamu na nishati hii, unapaswa kuvaa chi pendant. Ni bidhaa bora zaidi ninayoweza kufikiria. Viwango vyangu vya nishati havijashuka hata kidogo. Na nadhani itakuwa bidhaa nzuri. Nilipoanza biashara hii, nilinunua bidhaa hii. Na kwangu mimi, nilipoona bidhaa hii, nilidhani ni kipande cha glasi tu. Lakini pia nilipoona hii, nilidhani ni glasi tu. Lakini bila hii, siwezi soma. Na bila glasi hii, maji yako hayawezi kuimarishwa. Matunda yako kwenye friji hayawezi kuimarishwa. Hii biodis imenisaidia nyumbani. Imeisaidia mimea ninayomwagilia kwa kutumia maji ya biodisk kukua haraka zaidi kuliko mimea mingine yoyote. Na ikiwa unataka matunda yako, vitu vilivyomo kwenye friji, maji yako yawe na nishati, nitakuambia kuna bidhaa moja tu unayohitaji, na hiyo ni biodisk.